Thank you. Natumaini hamjambo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kutuweka katika shule bora ya Nyanza Adventist High School. Jina lako litukuzwe. Amina. Alo, jamani, hii ni mada mpya. Sijajua, hem tusubiri. Nanong'ona, tulieni. Kimya kama jangwani. Ha, jangwa, sehemu penye ukame tena hakuna maji. Ah, jangwani, mahali pasipo na uoto, hata kivuli hakuna, na penye joto kali. Mhm. Walimu wami sikuelewi, unaongelea jangwani gani? Sehemu ya ukame au unaongelea sehemu ya Dar es Salaam? Maana hata Dar es Salaam kuna sehemu panaitwa jangwani. Sikuelewi kabisa. Wote ninyi mpo sahihi kabisa. Mwalimu Anko B, sikuelewi, unatuchanganya. Inamaanisha jangwani sehemu yenye joto, sehemu yenye ukame, sehemu ambayo hamna maji. Hivyo basi hakutakuwa na maisha. Basi tuongoze, si ndio jamani? Ndio. Mwalimu Anko B, lazima utuongoze kutoka jangwani, tusikie tafadhali. Kweli, kama Musa alivyoongoza wana wa Israeli. Ndio, kutoka Misri jangwani mpaka nchi ya ahadi. Tulieni niwaambie, ni kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 hadi tarehe 1 mwezi wa 6 pana habari njema. Wote tutapata maelekezo na namna tutakavyotoka katika jangwa hili kwenda kwenye nchi ya heri na baraka. Anko B, naomba twende nyumbani, kuna fuda wala amani, baba na mama wanagombana. Yatosha jangwani. Yatosha jangwani. Yatosha jangwani. Yatosha.